Kama unavyoona hapa nyuma yangu wapo wazee wangu ambao wamekusanyika na tunajumuika pamoja nao kuweza kuzungumzia. Ushauri wangu kwa vijana, kwanza wakubali ushauri wa wazazi wao. Kila mtu anakuwa na umwamba wa kuona kwamba mimi hata nikifanya hivi haliwi hivi. So mimi mzee naumu kwa kuona kwa na mtoto bila dini haezi kuishi. Na mtoto ana, kama wewe baba ni mlevi unakuja umekunywa, mtoto huwezi kumfundisha kitu chochote. Sisi tunaiga sana mambo ya nje. Miziki, watu wanacheza uchi. Simu kama simu haiwezi kuharibu ndoa. Lakini mwenye simu ndio mwenye uwezo kuharibu ndoa. Kwa sababu wanaona kama vile mchezo wakioana mpaka ukifika fungo mosi wanatupana, si kwa ajili ya mitandao. Mimi ni mnyasa. Nakwenda kuoa mchaga. Mila na desturi za kichaga siziwezi. Tunafika mahali tunakofishana. Huu ni mwaka wa 4 kwa simu hizi za kisasa. Hata siku moja mke wangu hajaniambia ulikuwa unaongea na nani, achukue message aangalie. Haya maadili mengine kwa kweli sisi wazazi kwa 5% tunahusika kuchangia. Habari za muda huu mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hii ni IBN TV Africa. Jina langu ni Hemed Lubumba na kualika katika kipindi cha busara na hekima za wazee. Kipindi ambacho kinatupa fursa ya kuweza kukutana na wazee na kuweza kusikiliza na kupata mawazo yao na saha zao na miongozo yao, kwa kuzingatia kwamba wao ni watu ambao wameishi muda mrefu zaidi ya vijana na kuna mengi mazuri ya kuweza kujifunza kutoka kwao. Na leo katika kipindi chetu cha hekima na busara za wazee tupo katika eneo la Tandika kwa Chachacha, na kama unavyowatazama wazee wangu wako pale kwa ajili ya kuweza kutoa mawazo yao na kuweza kutupa mawazo juu ya mada ambayo tutazungumza nayo leo, ambapo tunasema ukosefu wa furaha, amani na utulivu katika maisha ya ndoa baina ya wanandoa. Nini kwa sababu ya simu za mkononi, nini kifanyike? Ukosefu wa amani, furaha na utulivu baina ya wanandoa katika maisha yao ya ndoa kwa sababu ya simu za mkononi, nini kiweze kufanyika? Hii ndio mada ambayo wazee wangu wako hapa wataweza kuizungumza na kutupa nasaha na busara zao kwa wanandoa, hususan kwa vijana wenzangu ambao wamo katika maisha ya ndoa, ambao wanakabiliana na changamoto mbalimbali kutokana na simu ya mkononi. Wazee wako tayari kuweza kutunasihi, kutupa mwongozo na kutuelekeza nini kifanyike ili turudishe ufuraha, upendo na amani na utulivu katika maisha ya ndoa, na simu za mkononi isiwe ni sababu ya kuweza kuvunja na kuharibu upendo na furaha ndani ya maisha ya ndoa. Na kusikwa nasi karibu katika dakika 45 ili tuweze kupata nasaha kutoka kwa wazee wetu. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika popote pale ulipo, ni kipindi cha wazee kama tulivyoweza kukuarifu, na tuko hapa katika mtaa wa Chachacha katika kijiwe na maskani ya Jafari, na tuko na wazee na lengo na kusudio la kuwepo hapa ni kuweza kuzungumzia mada tuliyokuwa nayo, ambapo ukosefu wa furaha, utulivu na amani katika ndoa kwa wanandoa kwa sababu ya simu za mkononi, nini kifanyike? Hili ndilo ambalo tumeweza kuliweka mezani na wazee wako tayari kuweza kulizungumzia, na hii ni kutokana na utafiti kwa masuala ya kijamii na familia. Watafiti wa masuala ya familia wanasema kwamba kuna ongezeko kubwa la ukosefu wa furaha na amani kwa wanandoa. Imekuwepo na mizozo mingi na magomvi mengi ndani ya ndoa, ambapo wanandoa wanaishi chini ya kandamizo na shinikizo la ukosefu wa amani na furaha na upendo kwa sababu ya simu za mkononi. Kuna mambo mengi yanayochangia ukosefu wa furaha, lakini vile vile simu za mkononi ni moja ya jambo ambalo limekuwa likichangia ukosefu wa furaha na utulivu na amani katika ndoa. Na ni kutokana na ongezeko hili kubwa tumeona ni vizuri sana tuweze kuzungumza na wazee waweze kutupa na kushauri wao na waweze kutupa nasaha zao ili kuweza kuwajenga vijana katika ndoa zao na kuweza kuimarisha familia na maisha yao ya ndoa. Na ndio maana tuko hapa na wazee wangu, na wazee wangu wako tayari kabisa kuweza kuanza kutoa nasaha zao na mitazamo zao, kuzingatia kwamba wao ni watu ambao wameishi miaka mingi, wana tajriba nyingi na wamepitia mitihani mingi, na kama wanavyosema kwamba ukimuona kwamba mtu ambaye amezeeka basi unajua amepitia changamoto nyingi, na wao ni watu ambao wameweza kupitia changamoto hizo. Kwa hiyo kuwa nasi ili tupate mawazo na nasaha za na maoni ya wazee katika swala zima la ukosefu wa furaha, amani na utulivu katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi, nini kifanyike? Wazee wangu, kama ambavyo tumeweza kuzungumza kwamba tunataka kutizama ukosefu wa furaha, amani na upendo katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi, nini kiweze kufanyika? Hili ndilo ambalo tunazungumza kwa pamoja. Nikianza na mzee wangu hapa. Mzee hapa, nini tufanyike ili tuweze kurudisha furaha na amani kutokana na ukosefu wa upendo, furaha na amani na utulivu katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi? Mimi kwa majina naitwa Ali Kawambwa. Mada iliyokuwa mezani kwamba nini kifanyike kwa ajili ya matumizi ya simu ni kitu kimoja.
kwa sababu simu haina tatizo, sisi watumiaji wa simu ndio tunakuwa na matatizo. Kwa hiyo nilikuwa na saa zangu natoa kwamba tujiepushe sana na sasa ni kwenye mambo ya mitandao, na wewe mwenyewe binafsi kwa matumizi yako ya simu labda utakuwa na mambo mengine labda nyumba ndogo au nini, ndio yanasababisha kuleta matatizo kwenye ndoa zetu. Kwa hiyo na saa zangu naomba tubadilike ili tuepushe masuala hayo ya matatizo katika simu na ndoa zetu ziende vizuri. Asante. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, kama ulivyomsikia mzee wetu ameweza kutoa mawazo yake na maoni yake kwamba tubadilike ili kuweza kurudisha furaha na upendo na utulivu na amani katika swala zima la ndoa. Watafiti wa masuala ya familia wanasema kwamba simu imerahisisha usaliti katika ndoa, kwamba usaliti wa ndoa umerahisishwa sana na matumizi ya simu, lakini vile vile simu imechukua nafasi ya wenza katika ndoa. Badala ya mke kukaa na mume wake kulewezana na kubadilishana mawazo anakaa na simu, au mume badala kukaa na mke wake kulewezana na kubadilishana mawazo anakaa na simu, lakini vile vile imechukua nafasi ya watoto, badala ya wazazi kukaa na watoto na kuweza kubadilishana mawazo au kuwafariji, wamekuwa na nafasi kubwa sana katika kushughulisha na simu, lakini vile vile imeondoa amani na utulivu na furaha katika maisha ya ndoa. Na ndio hili ambalo limetufanya tuwepo hapa. Hapa naye mzee wangu mwingine, naye ana mawazo yake ataweza kutupa juu ya swala zima nini kifanyike ili kurudisha amani na upendo na furaha katika ndoa kwa ambayo inapotezwa na simu za mkononi. Mzee wangu. Mimi kwa jina naitwa Rajab Saidi Hango, almaarufu Mzee Nyali. Kuhusu swala la mitandao ya simu. Hii mitandao si mibaya. Tatizo kubwa sisi watumiaji. Na hii ndio inasababisha kwamba ndani ya ndoa zetu zifanye nini? Ziwe sagala bagala. Lakini kama tutakuwa tumekubaliana ndani ya ndoa, basi hakuna tatizo, kwa sababu unapofanya shughuli zako unarudi unakimbilia simu ya mkeo. Unaambia bana ya hebu lete simu. Unafikia unapekua pekua unakuta vitu ambavyo wewe havikuridhishi. Matokeo yake magomvi. Anarudi na wewe, unarudi kazini, mkeo naye anakuja, anachukua simu yako wewe anapekua, anakuta vitu vya ajabu ajabu, matukio yake magomvi. Hii yote inatokana na wanandoa wenyewe kutokuvumiliana. Lakini kama wanavumiliana, wanachana uhuru, basi matatizo haya hakuna. Kwa hiyo sisi wanandoa ndio tujilaumu kwa nini tuna magomvi ndani ya ndoa zetu. Tatizo nini? Tatizo simu au tatizo mimi na wewe na yeye na mke wangu? Kama tatizo na mke wangu, basi inabidi mimi na mke wangu tukae tujadiliane, tuondoe tofauti. Simu haina matatizo, matatizo mimi, matatizo mke wangu. Kwa hiyo tuangalie, jamii iangalie. Tusilaumu mitandao wakati matatizo tunao sisi wenyewe. Tunaitumia ile mitandao. Ndio swala kuu ambalo hilo linasababisha matatizo ndani ya familia. Ukitumia vibaya mitandao, basi jamii nayo utakwenda vibaya. Ukitumia vizuri, basi na jamii nayo utakwenda vizuri. Kwa hiyo wanandoa tuangalie. Tusilaumu mitandao bwana, hii simu hizi, hapana. Huko tusifike. Tuangalie matumizi yetu. Tuachiane huru. Haina matatizo simu. Ikiita pale mwite mwenyewe aje kuchukua simu yake aongee. Ikiita pale mimi aje niambie kuniita nichukua simu yako, kuna mtu kapiga hapa. Niongee. Sio nichukue simu nenda nikaangalie huko. Achukue simu ashindwe kuongea. Unaona maana, kwa sababu anakuogopa. Mmeachane huru. Mwingine fanya kazi wake, mfanya kazi mwenzie. Na wewe unakuwa na mfanya kazi mwenzio. Pia na salamu, jambo la kawaida. Kwa hiyo tuangalie mitandao. Tusilaumu mitandao, mitandao kumbe haina matatizo, matatizo ni sisi wana ndoa. Kwa hiyo naishia hapo kwa ufupi. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, uwe pale Bujumbura Burundi, uwe Namibia, uwe South Africa, uwe popote pale ndani ya bara la Afrika, na bila shaka unatupata vizuri kabisa. Na tuko hapa mtaa wa Chachacha, kijiwe cha Jaffa. Tuko na wazee wetu hapa, tunazungumzia ukosefu wa furaha, amani na utulivu katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi. Nini kifanyike? Hili ndilo ambalo wazee wetu wanajaribu kutushauri, na ukizingatia kwamba wao katika ujana wao simu za mkononi inawezekana hazikuwepo, lakini
sisi vijana wa zama hizi tumekuwa katika hali ambayo tuna simu za mkononi na tunaingia katika mahusiano ya ndoa na familia, lakini wakati mwingine kama watafiti wanavyosema kwamba kumekuwa na mizozo na magomvi makubwa ambayo yanaendelea ndani ya ndoa, hata kama hayafiki katika level ya kuweza kuvunja ndoa, lakini furaha, upendo, utulivu unakosekana kwa sababu tu ya simu za mikononi. Hii tunataka kupata suluhisho la mawazo kutoka kwa wazee wetu ambao bila shaka wana mawazo mengi ya kuweza kutueleza. Na hapa mbele yangu naye mzee ambaye naye atatupa mchango wake juu ya swala hili kwamba nini kifanyike ili kurudisha furaha, upendo na utulivu na amani katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi. Mzee wangu, nini kifanyike? Naitwa Said Omar Ngubiagai. Swala hili la kuvunjika au vurugu zinazotokea kwa wanandoa linalosababishwa na mitandao linatokana na swala la uaminifu. Tunapozungumzia swala la ndoa, maana yake tunazungumzia uaminifu baina ya watu wawili walioamua kuwa pamoja. Sasa mnapoamua kuwa pamoja, lazima uaminifu ndio uchukue nafasi kubwa pande zote mbili. Simu yangu maana yake ni simu yake. Chochote kile cha kwake yeye ndio cha kwangu, na cha kwangu kiwe chake. Kusiwe na mipaka. Linapotokea mipaka tu katika swala la simu, kwamba yeye nisichukue simu yake nikaangalia ndani, au yeye asichukue simu yangu akaangalia ndani kuna nini, hapo ndipo magomvi yanapoanza. Utaona ajabu, simu ya mke wangu kuna jina Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo yuko Hispania, lakini katika simu yake kuna jina Cristiano Ronaldo, kuna jina Messi. Maana yake kuna kitu ambacho amekificha yeye, hataki mimi nikijue. Sasa nitakapogundua, maana yake ni kwamba tayari hapo kuna tatizo, maelewano yatakuwa hakuna. Kwangu vile vile, pengine kuna jina nimeliandika pale fundi cherani, nimeandika meneja mkuu, lakini hakuna meneja mkuu ambaye yuko kwenye namba yangu katika simu yangu, isipokuwa kuna kitu ambacho nimekificha ambacho kiko nyuma ya pazia. Sasa hilo ndilo linalo, akigundua kwamba hakuna meneja mkuu, maana yake kuna mtu mwingine nyuma ya pazia, yani nyuma ya jina hilo la meneja mkuu. Akifanya utafiti akagundua kwamba huyu meneja mkuu basi nina mahusiano naye ya kimapenzi, maana yake hapo tayari tunalileta tatizo, na tukilileta tatizo, maana yake maelewano ndani ya nyumba hakuna. Sasa nini kifanyike? Turudishe uhusiano wa imani katika ndoa, turudishe uaminifu katika ndoa. Pasipokuwa na uaminifu, maana yake ni kwamba ndoa hakuna. Kwa hiyo hili ndio kubwa ambalo la kulizingatia. Asante sana mheshimiwa mtangazaji. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, hii ni Abian TV Africa, na bado tunaendelea na kipindi chetu cha hekima na busara za wazee. Tuko hapa mtaa wa Chachacha, kijiwe cha Jafari, na mada kama tulivyosema ni ukosefu wa furaha, upendo na utulivu na amani katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi. Nini kifanyike? Na bila shaka umetoka kumsikiliza mzee, ameweza kutueleza kwamba lazima turudishe uaminifu katika ndoa. Swala hili linategemea sana na uaminifu. Na bado tunao wazee wengine ambao wanatoa mchango wao, na hapa mbele yangu yupo mzee mwingine naye aweze kutueleza. Mzee wangu, ukosefu wa amani, furaha na upendo katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi, nini kifanyike? Kwa jina naitwa Masudi Abdalla, kitaaluma ni fundi umeme. Mada iliyokuwa mezani kuhusu masuala ya uaminifu katika ndoa na nini kwa sababu ya simu kuchangia kumongonyoka kwa au kuharibika kwa ndoa zetu. Kwanza ninachokizungumza mimi, simu kama simu haiwezi kuharibu ndoa, lakini mwenye simu ndio mwenye uwezo kuharibu ndoa. Kitu kikubwa kinachotakiwa kwanza ni kuaminiana ndani ya ndoa. Mimi nina simu yangu, lakini na mke wangu ana simu yake. Mimi simu yangu ninatumia mwenyewe, lakini wakati mwingine yeye mwenyewe huhitaji kutumia simu yangu, mimi namkabidhi, lakini si ruhusa kupekua simu yangu. Hilo ni moja. Lakini mimi natumia simu ya mke wangu, ninafanya mawasiliano yangu, lakini baadaye namrudishia mwenyewe simu yake, kwamba nimetengeza mazingira kwamba ninamwamini na yeye nimemlazimisha aniamini mimi, afanye achukue simu yangu atumie kwa matumizi yale anayoona yanafaa, na mimi natumia simu yake kwa kuona yale matumizi yanayofaa. Sitaki kuingia ule kiundani zaidi kwenye simu yangu, wala simuingilie katika simu yake. Hilo moja.
Tunapolifanya hili ina maana tumejenga uaminifu fulani ndani ya mapenzi yetu. Kwamba yeye anapigiwa simu, anaongea, simuulizi nani alokupigia au nani ulikuwa unaongea naye. Yeye mwenyewe kama alikuwa anaongea na ndugu na jamaa, atanambia bana alikuwa anaongea na baba, salamu kakuba salamu nyingi, mimi nishamaliza. Lakini pia wakati huo huo mimi ninaongea na watu wangu, nampekea salamu na mwambia bana alikuwa anaongea na mzee, anakusalimia au ndugu yako anakusalimia. Ina maana tumejenga ile kitu kuaminiana kwanza. Na ndio ndoa yetu inaenda bila migongano yoyote. Lakini kuna ile mwanamke anakuwa muda mkubwa sana anachati kuliko kufikiria masuala ya maisha ya ndani ya pale. Mimi kama mimi nilimwambia kwamba tayari ninapokuja nyumbani wachane na masuala yako ya kuchati, tuendelee na masuala yako ya maisha ya kila siku. Kama sipo nyumbani, wewe endelea na mambo yako, watoto nini shughulika nao na uendelee na mambo yako, lakini ninapokuwa nyumbani ina maana tuachane na masuala ya kuchati, kwa sababu inakuwa ni moja ya dharau na nyingine ndio hiyo inasababisha kupoteza ule uaminifu. Kwamba wewe unahitaji kuongea na yeye lakini mtu huyo yeye yupo. Lile jambo mimi nilimuonya. Kwa hiyo kwa hapa tunavyokwenda tunakwenda vizuri. Lakini pia ninawaambia wengine sasa, kama ujumbe au kama rai ninawapa, ina maana mtu unapokuwepo ndani na mumeo au mkeo, ina maana mnatakiwa kwa wakati ule mwe busy na maisha yenu ya kawaida. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni rai kwamba tunaitoa. Lakini ili simu isije ikatukorofisha katika maisha yetu ya kila siku, ni lazima kwanza tuaminiane. Tujenge uaminifu, tuaminiane kwamba mimi ninamwamini yeye na yeye aniamini mimi ili tuweze kwenda vizuri. Hii mambo ya mke wangu kuchukua simu yangu au kumwacha mkeo atumie simu yako kupekua pekua, hili ni lazima litakuwa linasababisha majanga. Wakati mwingine kuna majanga ya kweli, lakini wakati mwingine kuna majanga ya bahati mbaya. Kwa sababu mtandao wa simu hii ni kompyuta kijumla. Ukifanya kosa moja tu kuingiza namba moja tu, ina maana tayari ushatoka kwenye namba uliyokuwa umekusudia, unampelekea mtu mwingine ambaye hukumkusudia. Lakini unaweza kuandika message yako ya kimapenzi kwenye simu ukairusha, kwa bahati mbaya imekuja kuingia kwangu. Mimi nasoma message yako lakini haina maana, naifuta pale pale, naendelea na mambo mengine. Kama bahati mbaya wakati mimi ninasoma, kwa sababu ninafungua siogopi. Ninafungua pale pale kama mke wangu yupo karibu anaiona. Namwambia bana hii imekuja kibahati mbaya. Baada ya hapo ninafuta. Haamini. Eh bana, namba hiyo hapo kwa sababu ipo. Piga hii simu alafu muulize huyo mtu aliyopiga hii simu. Utamfahamu vizuri. Kwa hiyo rai yangu mimi bana, tuaminiane kwanza kwenye ndoa. Tukiaminiana kwenye ndoa na kuweza kujaliana, basi simu itakuwa si kikwazo cha kutuvunjia nyumba zetu. Ushauri wangu mimi ni huo. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, popote pale ulipo, bila shaka utakuwa umesikiza mawazo ya wazee wetu juu ya swala zima la ukosefu wa furaha, upendo na amani katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi. Nini kifanyike? Wazee wamejaribu kutoa mawazo yao na nasaha zao hususan kwa vijana. Na hapa tupo vile vile na vijana, hebu tuanze sasa tuweze kusikiliza mtazamo wa mmoja wa vijana ambaye tuko naye hapa, naye atuambie kwamba nini kifanyike hasa uzingatia kwamba rika la vijana ndilo ambalo limekuwa linaathirika sana na simu za mkononi, ambapo matatizo mengi katika ndoa na familia yamekuwa yakitokea katika rika la vijana na kuvuruga upendo, furaha na amani katika ndoa zao. Na hivyo hivi sasa hebu tumsikilize kijana anatuambia nini kutokana na tatizo hili. Karibu sana. Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Juma Isa Mzee, kitaaluma ni mwalimu. Mada inayozungumziwa ni kukosekana kwa amani na furaha ndani ya ndoa kwa sababu ya simu za mkononi. Katika mada mimi kuna vitu vinne ninavyoviona. Cha kwanza ni kukosekana kwa amani na furaha, lakini cha pili ni swala la ndoa, na cha tatu ni matumizi ya simu. Sasa kwa mtazamo wangu mimi naona simu si tatizo, isipokuwa simu tu imekuja kusaidia kuibua matatizo yaliyomo ndani ya ndoa. Tatizo si simu, tatizo ni yale matatizo yaliyokuwa ndani ya ndoa zetu ambayo yamekuja kuibuliwa na matatizo ya simu. Tatizo la kwanza ambalo mimi naliona ni ukosefu wa elimu. Ndio tatizo kubwa ambalo limesababisha simu ije tusaidie tukijua kwamba ndoa zetu zina matatizo. Kwa elimu kwa maana gani? Elimu kwa maana ya kwanza, elimu ya hiyo ndoa yenyewe.
kwa watu ambao wameandaliwa vizuri katika swala la ndoa, simu isingekuwa kwao ni tatizo, kwa sababu walikuwa wana taaluma ya kutosha, kwa sababu walikuwa na taaluma ya kutosha kuhusiana na swala la ndoa na haki za kila mmoja kati ya hao wawili. Isingekuwa ni jambo la kawaida kwa mwanandoa kushughulika na simu wakati mwanandoa mwenzia yuko nyumbani. Kwa hiyo tatizo kubwa la kwanza naliona mimi ni elimu katika swala la utambuzi katika ndoa yenyewe na kujitambua wanandoa wenyewe. Hilo ni tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili ambao naweza nikasema ni ukosefu wa katiba katika manyumba yetu. Iwapo serikali duniani zote haziwezi kujiendesha bila kuwa na katiba, vipi nyumba ambazo ndizo zinazozalisha hawa na jamii zikose katiba? Kwa nyumba ambayo wana katiba wameandaliwa vizuri, lazima watakuwa na katiba yao waliojiwekea ndani ya nyumba zao. Kwamba bwana, mimi nitakapotoka kazini, swala la kwenda internet kuchati, sijui WhatsApp, swala hilo muda wake utakuwa umekwisha. Kwako wewe na kwangu mimi, labda kwa simu ambazo zinapigwa kuingia na kutoka. Katiba hiyo ikiwepo ndani ya nyumba, sidhani kama kuna mtu atashughulika na simu katika masuala ya mitandao wakati mwenzake yupo ndani anahitaji huduma ya mwenzie. Kwa hiyo ni swala la kielimu vile vile na kukosekana katiba ndani ya nyumba zetu. Lakini swala la tatu mimi naweza kusema ni upungufu wa kinga za kiroho. Kinga ya kiroho ndani ya majumba inapokosekana ni sawa sawa na kiwiliwili ambacho kinakuwa kinatembea hakina roho. Itakuwa ni maajabu kwamba nyumba inakuwa haina malezi ya kiroho, alafu nyumba hiyo iwe na maisha ya furaha na amani. Itakuwa ni kitu ambacho ni kizungumkuti. Kwa hiyo jambo jingine ambalo naliona mimi ni kwamba ni ukosefu wa hizi kinga za kiroho, kwa bana malezi ya kiroho na kiimani. Mwenye malezi ya kiroho na kiimani anayemjua Mungu hawezi kupigiwa simu akaenda kuongelea chooni. Kwa sababu moja kwa moja atajua kwamba hili tendo la mimi kwenda kuongea na simu chooni litatengeneza mazingira ya mashaka na hofu kwa mwenzangu. Kwa nini nikaongelea simu chooni? Hii simu ina matatizo gani? Au message imeingia mtu akasomea message 1 wakati alikuwa chumbani. Haya yote ni mapungufu ya malezi ya kiroho. Wenye malezi ya kiroho wote huwa wanajenga misingi ya kuaminiana na kuambizana ukweli. Kwa hiyo inapokosekana malezi ya kiroho, vile vile husababisha matatizo na ukosefu wa amani na furaha katika nyumba. Jingine ambayo naweza nikaliona la mwisho ni kuto kuwekeza katika upendo. Katika ndoa nyingi hazina uwekezaji wa masuala ya upendo. Ni kwamba inafika stage, ikifika jioni unamsikia mwanamke analalamika ndani, anasema kwamba shida yangu inarudi sasa. Inaonekana ni kiwango gani mwanamume huyu hakuwekeza upendo kwa mkewe, kiasi kwamba ingefika muda wa jioni ingekuwa ni mwanamke kila wakati anahangaika, anaangalia saa, mume wangu anarudi saa ngapi, anarudi saa ngapi. Inaonekana vile vile ni kutokuwekeza viwango vikubwa vya upendo na mapenzi katika familia zetu, navyo vinachangia mtu aone ni bora kushughulika na simu kuliko kushughulika na mke wangu au mume wangu. Kwa hiyo kwa uchache mimi nasema solution ni kurudi katika vile vyanzo ambavyo vimesababisha kukosekana kwa furaha na hizo amani. Mojawapo ikiwepo ni elimu ya ndoa kwa kiwango cha kutosha, lakini cha pili ni watu kuwekeza viwango vya kutosha vya mapenzi kwa wenzi wao, na cha tatu ni watu kujikita katika imani za kiroho na malezi ya kidini, ndio yanaweza kuleta amani na furaha katika maisha ya ndoa. Nashukuru, huo ndio mchango wangu kwa leo. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, bila shaka utakuwa umeweza kufaidika na mazungumzo haya na umetoka kumsikiliza kijana mmoja, vijana ambaye ameweza kutoa mchango wake na mawazo yake juu ya tatizo ambalo tunazungumzia, ukosefu wa furaha, upendo na amani na utulivu katika maisha ya ndoa kwa wanandoa, nini kiweze kufanyika. Na bila shaka maneno yake yameweza kujikita katika sehemu muhimu sana, na mimi ni Mungu matumaini kwamba utakuwa umeweza kumuelewa vizuri. Na hapa naye mzee wangu, haya kushoto mwangu kuna mzee ambaye yuko tayari naye kuweza kutoa mchango wake na nasaha zake. Mzee wangu, karibu sana. Ndio mama. Mimi naitwa Juma Yusuf Ngondae. Na umri karibu ni miaka 75. Au pita kwa hapa. Lakini hata hivyo usingiziaji wa ndoa unajika kwa ajili ya mitandao, mimi naona kwamba si uzuri wa mitandao. Mitandao iko pale pale. Mwenye kutumia simu aiwe ndogo iwe mitandao. Nimetumia simu ndogo, sina mtandao. Kwa mfano mimi mwenyewe nimesema hapa, sina mitandao na simu ndogo, na mke wangu ana simu ndogo. Lakini hata hivyo bado simu hiyo ndogo akipigiwa, yeye anakwenda msalani nayo anakwenda zungumza nayo. Mimi nikipigiwa natoka nje kabisa kwenda kuzungumza nayo. Basi hata kama kilikuwa kizee cha mkongojo, itabidi hapo amani hakuna.
hapo amani inakuwa hakuna. Achilia mbali mitandao, kwa sababu hii mitandao tunaisingizia hivyo ndivyo ilivyo. Lakini sisi wenyewe watumizi wa simu, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe namna gani, sababu kama nilipoeleza na miaka 70 aidha 80 sijapatikana na msukosuko wa ajili ya mitandao au simu za mikononi. Nitakapozungumza nimezungumza, na nikishafika najua fulani kafika. Na kwa sababu mwenye ndoa kama alipoeleza kijana, anasema ndoa zenyewe kwanza hawazijui zikoje vijana wa sasa hivi. Muoaji na muolewaji ni kitu hicho kimoja, kwa sababu wanaona kama vile mchezo mchezo. Kumbe ndoa ni kitu kingine, ni nusu ya dini. Ndoa yenyewe ni nusu ya dini, iwe sehemu zote, iwe Ukristo, iwe Uislamu. Lakini Muislamu kama mimi, ndoa peke yake ni nusu ya dini. Sasa mke wangu anayejua ndoa kwa sababu anatoka kwenye dini, na mimi nimekwenda kuoa, nimeoa kwenye dini, basi ndoa yetu tunaijenga zaidi na zaidi. Lakini vijana wanafanya mchezo kama vile watoto wanacheza barabarani, huyu umetupiana jiti, huyu umetupiana nini. Na ndiye maana naona hata siku 10 baada kama hivi mwezi huu wa Shabani wakioana mpaka ukifika mfungo mosi wanatupana, si kwa ajili ya mitandao. Wao wenyewe ndoa zao zimekuwa hawajuani. Muoaji hajui muolewaji, na muolewaji hajui muoaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Benti Afrika, ni kipindi cha hekima na busara za wazee, na tuko hapa mtaa wa Chachacha katika kijiji maskani ya Jafari, na tuko na wazee wetu hapa, na bila shaka umeweza kusikia mengi kutoka kwa wazee wetu. Wameweza kutupa nasaha na mawazo yao juu ya tatizo tunalozungumzia, ukosefu wa furaha, utulivu na amani katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi. Nini kifanyike? Wamekuwa na mawazo, lakini yote yanarudi katika tatizo moja, kwamba simu zimekuja kuibua tu matatizo, lakini matatizo asili wanayo wao wenyewe wanandoa, katika maadili yao, katika jinsi gani walivyoandaliwa, na kama vijana walivyoweza kila mmoja kuweza kuchangia. Na bado tunao wazee ambao wanaendelea kutoa mawazo yao na maoni yao juu ya tatizo hili, na hapa mbele yangu yupo mzee. Hebu tumsikilize na yeye anasema nini kuhusu tatizo hili. Kwa jina anaitwa Zuberi Ibrahim Ramadhan Mbago, niko katika mtaa sio katika mtaa huu wa Chachacha. Ni mada kuu kwa kweli, mengi yamezungumzwa na wenzangu, na nikiangalia kuu ni lile lile tulikuwa tunalizungumzia kwamba uaminifu ni kitu bora zaidi katika ndoa. Mimi nina mwaka wa usiopungua 29 ndani ya ndoa. Lakini naamini moja kwa moja matumizi ya simu sio sababu ya kuvunja ndoa. Moja kabisa linaloangaliwa ni katika uaminifu. Mimi nimetumia hii mitandao ambayo naita sasa hivi, bali hizo simu zetu zamani, simu hii ambayo tunasema kwamba nilikuwa nayo mkononi hapa, ni simu ambayo na matumizi nane ya miaka 4. Lakini ndani ya miaka 4 hii hata siku moja siwezi nikaongea na simu kwenda kujificha porini, eti wani uchochoroni. Naongea na simu, ananiona, nikimaliza akiniuliza, namwambia nilikuwa naongea na fulani. Mimi kwa maadili niliyokuwa nayo, kwa mfano mimi mwenyewe kiutendaji wa kazi yangu ni fundi wa kushona nguo, napambana na watu aina mbalimbali. Ukiangalia moja katika ya uaminifu ya katika utendaji wa ndoa, katika maadili ya ndoa, kiangalia sana, hata mke wangu naye alikuwa anaweza akaja mpaka ofisini, anaweza kaja kufuatilia masuala ya nyumbani, lakini anakuja kwa nia nzuri, sio kwamba kuja kwa ajili ya kuangalia nini. Sasa tukiangalia ni mtandao, ni kweli kabisa tatizo kubwa ni uaminifu. Mimi anapoongea na simu, akimaliza wala simuulizi kwamba ulikuwa unaongea na nani. No, sana sana yeye anaweza kusema bana alikuwa anaongea na mjomba, ama anaweza kaniambia nilikuwa naongea na fulani, basi amekwisha. Na sisi nikachukua simu yake nipekue, message imeingia. Mimi kiingia message namuita, kama pana mjukuu au pana mtoto namuita. Saidi. Na baba, mpelekee simu mama hii. Anakwenda anaangalia simu, akimaliza kama ana haja kunitambulisha kwamba nilikuwa message ni ya mtu fulani, lakini sio niangalie simu. Hii moja inasababisha ndoa zetu kuto kuhimili. Matokeo yake ni kila siku kukicha, matokeo ni hayo hayo, kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu. Muamini mkeo na wewe akuamini. Mkisha kuwa na uaminifu ndani ya ndoa yenu, hasa upande wa dini,
Ukweli ulivyo ni kwamba moja ambalo linaangusha sana, hatuingii katika ndoa zetu zinakutana njiani ambazo zinasababishwa mtu anakupigia simu. Halo? Vipi wewe Gasafi? Wewe nani? Unajibu kabisa, mimi naitwa Juma. Samahani, nilikuwa nadhani na nini Hamisi. Kwani unakaa wapi? Pale pale panakuja kitu. Wewe unaongea sasa, mkeo atakuwa imani yake ni ndogo. Wewe mbona unaongea na mtu hali amjui anaendelea naye? Lakini kwa uaminifu mimi nimeshapata watu kaizaji ya watatu. Amekosea namba, naongea naye mke wangu. Anasikia. Haniulizi kwamba mbona ulikuwa unaongea na sio hakuna. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana ambalo la kutokuaminiana. Amini, amini usiamini. Kwa hiyo utakuta mara nyingi ni sisi wenyewe kutokuaminiana. Lakini simu si tatizo. Hadi leo mimi nazungumza, narudia tena. Huu ni mwaka wa 4 kwa simu hizi za kisasa. Hata siku moja mke wangu hajaniambia ulikuwa unaongea na nani, achukue message aangalie. Kwa hiyo ninachoomba wanandoa, jambo la kwanza kuaminiana. Umeikuta simu ya mkeo inaita, chukua simu mkabidhi. Kama hayupo iache kama ilivyo, wala usichunguze. Hili ni tatizo. Utakuta limeandikwa jina. Kwa mfano amezungumza msemaji mmoja, mzazi mwenzangu, akisema limeandika jina Ronaldo. Sasa ukiangalia Ronaldo, kumbe kuna njia kuficha. Ile ndio inasababisha wakati mwingine unataka ujue huyo Ronaldo ni nani. No. Achana na hiyo kitu. Mzazi mwenzio naye hakike vile vile, akija akiona simu imeita analeta. Mume wangu simu hii hapa imeita. Basi unachukua simu unaongea naye, akimaliza, wewe ukimaliza, kama una haja kumfahamisha mke, utamfahamisha. Inakuwa ni bora zaidi, ndoa itadumu bila matatizo. Lakini simu hazina matatizo. Sisi wenyewe wana ndoa ndio tuna matatizo. Asante sana ndugu mtangazaji. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika, popote pale ulipo barani Afrika, hususan kusini mwa jangwa la Sahara, bila shaka kipindi hiki kinakufikia hapo ulipo na umeweza kufaidika na mengi kutoka katika mawazo ya wazee wetu juu ya mada tulionao, ukosefu wa furaha, amani na utulivu katika ndoa kwa sababu ya simu za mkononi, nini kifanyike. Na mawazo yameshatolewa mengi tu ya wazee wetu, lakini na swali la kiuzushi kama wanavyosema vijana, ni swali dogo tu ambalo nataka niwaulize wazee wangu na kila mmoja aweze kunipa mtazamo wake kwa manufaa ya kuweza kuwashauri vijana katika maisha yao ya ndoa. Na swali la uzushi ambalo nataka kuwauliza wazee wangu hapa, kuna kama wanavyosema vijana kwamba ni swali la uzushi, na nataka mawazo ya wazee ili kuweza kuwashauri vijana. Iwe ni kijana wako kakuletea kesi hiyo au ni wewe mwenyewe imekutokea, utafanya nini? Mtanza na mzee wangu ambaye yuko hapa kuliani mwangu. Mzee wangu, kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, umekuta ndani ya simu ya bibi umekuta message ya mapenzi ambayo imeingia, inatoka kwa mtu mwingine, na hao message ambayo inaashiria uvunjifu wa ukosefu wa nini wa uaminifu wa ndoa ndani ya maisha yenu, umekuta ndani ya simu ya bibi, unachukua hatua gani? Nikikuta message katika simu ya mke wangu, basi mimi sitachukua action yoyote kusema kwamba mimi ndiye nisababisha nivunje ndoa yangu. Hapana. Sipokuwa mimi nitakachofanya ni kumuonya kwamba akiziona message zile afute, ili mimi na yeye tuendelee na ndoa yetu. Kwa sababu haisababishi kwamba ndoa mimi nikichukua ile simu nikikuta ile matatizo, basi nigombane na mke wangu, wakati mke wangu mimi nampenda na yule ibilisi tukampitia. Unaona bwana? Ibilisi tu binadamu ule. Sasa haisababishi mimi niache starehe ya mke wangu bwana, kwa sababu nampenda, kwa sababu ya message. Mimi nitakuwa upuzi wao, mimi sina. Na ndio maana mimi hata simu yake kama itakuwa pale mimi sina habari nayo. Na mimi simu yangu ikiwepo pale asiwe na habari nayo. Kila mtu na habari zake na simu yake. Kwa hiyo hii kila mtu na mtazamo wake. Mimi siwezi kuharibu ndoa yangu eti kwa sababu nimekuta simu message katika simu ya mke wangu. Wakati mke wangu mimi nampenda, kwa hiyo mimi nitaachana. Tamwambia bwana endelea. Unaona bwana, tuendelee na ndoa yetu, na hiyo upuuzi uliofanya kwanza leo usirudie. Acha, usisababisha tuachane kwa hiyo upuuzi. Kwa hiyo kwa muono wangu mimi, na waasa vijana kwamba wasipende kupekua pekua simu hizi, zina matatizo. Mtaacha wake wakati mnawapenda. Hata wewe unaweza kufanya upuuzi huku, kwa bahati mbaya kurudi nyumbani, je, na yeye afanyaje? Adai talaka kwa ajili ya ujinga wako wewe wakati anakupenda? Kwa hiyo jamani vijana, na sisi wazee tujiangalie. Tuwe makini. Simu isisababishe ndoa zetu zivunjike. Zisisababishe ndoa zetu zivunjike eti kwa ajili ya simu nimekuta message ya mke wangu, au mke wangu nimekuta message kwenye simu ya mume wangu.
huo utakuwa ni utoto. Asante. Mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikiliza mzee wetu, ameweza kujibu swali hilo mzunguko lilomuuliza. Ukikuta message ambayo inaashiria uvunjifu wa ukosefu wa uaminifu au message ya mapenzi ndani ya simu ya bibi, unafanya nini? Bila shaka ameweza kutoa jibu lake. Na hapa mbele yangu ipo mzee mwingine ambaye bila shaka na yeye kwa namna moja au nyingine anaweza kutusaidia namna gani ambavyo tunaweza tukapata mwongozo kwa ajili ya vijana wetu. Mzee wangu, kwa bahati mbaya umeingia nyumbani, unaingia unamkuta bibi anaongea na simu, baada kukuona tu anazima, anakata mazungumzo. Simu inaita hataki kupokea, kila ikiita hataki kupokea anaikata, wakati alikuwa anaongea. Unafuchukua hatua gani? Nahitaji nijitambulishe kwa jina, naitwa Bakari Abdalla Kitingi. Swala ambalo aliulizwa kwamba nikiona mke wangu anapokea simu na baada ya kufika mimi akazima, nafikiri mimi tabaki ili namna ndio tuweze kuendelea vizuri. Kwanza sitoweza kufanya jambo la aina yoyote juu ya swala hilo. Tendo la kuzima na maana ni tendo la kukuogopa, kalinda heshima kwako. Sasa ukianza kufanya nguvu, itafika mahala mtaachana, mtaweza kama mna watoto mkawaacha wanatangatanga. Tendo la kuzima, narudia, tendo la kuzima ni maana kwamba umeheshimika vikubwa. Sasa ukiyatafuta, utakuwa wewe unayatafuta mwenyewe. Kwa hiyo hili ndio swala la ndoa linalohitajika, namna ya kuaminiana. Ndoa mara nyingi hamwezi mkafika kama hamjaaminiana. Kwa hiyo inapotokea akazima, wewe huwezi kuona kwamba faraja juu yako kwa kuogopa. Sasa tena wewe unampekua, unataka nini? Lakini vijana wetu wanapenda kutumia sana nafasi hiyo. Ujiona kwa nini simu hiyo nini? Unaanza kupekua na hii jambo linaita hatari. Kupekuana sana, utafika mahala ndoa hazidumu. Sio ndoa tu, hata udugu utakuwa haupatikani, namna ya kupatikana juu ya kupekuana hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hasa vijana wapendelee sana, watakapokuwa wamefika nyumbani amekuta kama hivi nilioulizwa mimi, akakuta kwa kuwa mwenzie kafika mahala kazima simu, asiane nayo. Ya angalie pale meza likafika, kaheshimika vikubwa sana, kapokelewa kwa kweli. Shughuli yake yeye ni kuangalia lile ambalo alilolikuta kwa wakati ambayo wa mapokezi mabaya, sio hayo ambayo ya kuweza yeye kupiga simu yeye akaanza na taarifa sasa zingine za kutafuta simu ni kwa nini umezima. Mimi naomba vijana kidogo tuwe na tahadhari kama hizi. Sina zaidi. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika popote pale ulipo, ni kipindi cha hekima na busara za wazetu kwa hapa mtaa wa Chachacha kijiwe cha Jafari, na bila shaka umesikiza mengi kutoka kwa wazee wetu, na bado najaribu kuwauliza wazee wangu baadhi ya maswali yale watupe suluhisho kwa manufaa ya kuweza kuwashauri vijana juu ya swala zima la kurudisha furaha, upendo na amani na utulivu katika maisha ya ndoa. Na hapa yuko mbele yangu yupo mzee ambaye ndabidi nimuulize tena swali na yeye aweze kutupea jibu kwa ajili ya maslahi ya vijana. Mzee wangu, una binti kaolewa, anakuja nyumbani analia, anakuletea kesi kama mzazi kwamba baba, mimi sina furaha ndani ya ndoa yangu kwa sababu mume wangu kila simu yake nikitaka kuichukua niangalie aliyomo ndani ya simu yake hataki, simu yake ina password nyingi, hataki niguse simu yake, akiwa anaongea anaenda chooni ndio anaongelea, hataki nisijue kitu gani anaongea. Unamshauri nini binti yako wewe? Mimi naitwa Mohamed Said Kisuguru. Mimi kama mimi, swala kwanza la kuchunguana silipendi, na ndilo linalosababisha matatizo ndani ya ndoa. Mimi kama mimi ni lazima niwe na uvumilivu wangu ambao kwamba usioweza kupekua pekua simu za mke, na yeye kama ni mwanangu, ni mwanamke amekuja kwangu kutoa ushauri wake kwamba anapekuliwa na mumewe. Kwa kifupi hilo sasa mimi sitopata jibu zaidi, na kama limekuwa zito kwake anaweza kulipeleka kwa wazazi wa mume au la serikali ya mtaa. Mimi sina uamuzi kwa sababu mimi sipendelei kupekua pekua kwa mke wangu, wala yeye mke wangu hapekui pekui kwangu.
Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika popote pale ulipo barani Afrika na hususan kusini mwa jangwa la Sahara, bila shaka utakuwa umepata mawazo na majibu kutoka kwa wazee wetu juu ya tatizo ambalo tunazungumzia, ukosefu wa amani na furaha na upendo katika maisha ya ndoa baina ya wanandoa kwa sababu ya simu za mkononi. Na bila shaka maswali ambayo nimeuliza wazee wangu utakuwa umepata majibu, na wazee wanatoa majibu haya kwa niaba ya vijana kuweza kuwashauri vijana, kwa sababu matatizo mengi ambayo tunakabiliana nayo katika maisha ya ndoa kwa sababu ya simu za mkononi ni kwa vijana wengi, umri wa vijana. Na hapa tunao baadhi ya vijana ambao na wenyewe tuweze kuwauliza, tusikie mawazo yao, wanawashauri vipi vijana wenzao, kwa sababu bila shaka nasaha na kushauriana ni jambo muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Na naye kijana yuko hapa mbele yetu, naye anaweza kumuuliza, amekuta simu, mheshimiwa, umekuta simu umekuta message ndani ya simu ya mke wako, message ile ni ya mapenzi kutoka kwa mtu mwingine ambaye ni mwanaume, wewe kama kijana unachukua hatua gani? Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed, ni mkazi wa Tandika, eneo hili la Chachacha. Swala la message au agenda iliyoko hapa ni swala la message ndani ya simu. Ninapokuta mimi Abdalla mke wangu kapijua message ya mapenzi, kwanza tutakuzungumza ni kwamba unajua vizazi tulivyokuwa navyo sisi ni tofauti na wazee ambao walikuwa muone hapo mwanzo. Muone wetu sisi vijana tulikuwa sasa hivi wazazi wa sasa hivi 2001 98 ni uzazi wa kutokuelewa. Yaani tunatakiwa tupate na saa zaidi na zaidi juu ya ndoa, juu ya mapenzi yetu, juu ya nini. Sisi tunakuupuka tu sisi vijana kuoa. Na hii zama ambayo imekuja ya simu ilikuwa pia inatakiwa tupate elimu kwa sisi vijana ambao wazawa huu wa 98 wa 2001. Ni watu ambao wakaidi, tunaelewa kila jambo, tunajua mambo yote, lakini hatuelewi mfumo wa ndoa jinsi unavyotaka. Kwa hiyo cha msingi ndugu mtangazaji ni kwamba agenda iliyokuwepo hapa ni message ndani ya simu. Hili swala ni gumu sana kwa mtu yeyote, iwe mzee iwe mjana. Wasichana wetu au wake zetu ambao tulikuwa nao ni umroni wa kipuzi, ni mdogo sana, wamekuwa tofauti tofauti na wazee ambao wa mwanzo kwa nyuma. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kutafuta suluhishi tu, ambalo ni kulinyamazia ni kutafuta suluhishi baada ya. Baada ya ni vipi? Kwamba ni kwamba baada ya kwamba nimekuta message pale, nimeingia ndani, nimekuta message ndani ya simu ya mke wangu, mimi swala la kufanya pale, mimi simshiriki, sababu najua tukishirikiana tu basi tushagombana, watoto washakwenda ovyo, na ndio itakuwa iko tofauti na mapenzi, kwa sababu sisi ni vijana, umri wetu ni ambao ni 91 92 98, ni kitu ambacho tofauti na mambo haya sasa hivi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hili swala la simu kwamba livunje ndoa ni gumu, sisi wenyewe tu ndio tunaovunja hii ndoa, na kutoma maelewano kama hivyo, na kujua simu mwenzio na kujua nani ukambia achana na mimi mtu wangu, hasa hilo nalo ni gumu sahihi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba simu haivunji ndoa, ila tu sisi wenyewe kutokana na elimu yetu na uzawa tuliokuwa nao au uzama tuliokuwa nao ndizo zinazotufuru. Asante kwa hiyo. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika popote pale ulipo, bila shaka utakuwa umeweza kupata jibu sahihi kutoka kwa kijana ambaye tumeweza kumuuliza, naye ametoa mawazo yake kwa niaba ya vijana wenzake. Na bado tunao vijana wako hapa ambao wameshirikiana na wazee katika kuweza kutoa mawazo yao, na yupo kijana mwingine ambaye naye ajaribu kutupa mtazamo wake juu ya maswali ambayo nataka kumuuliza hivi sasa. Mheshimiwa, umekuta ndoa hivyo umeingia ndani ya nyumba, unakuta kwamba mke wako ana simu na ile simu ina message ya utata, na kila unapojaribu kumhoji anajibu anashindwa kutoa jibu lilo kuwa sahihi, unachukua hatua gani? Au unawashauri vijana wakikutana na tatizo kama hilo wachukue hatua gani? Asante ndugu mtangazaji, kutokana na swali ambalo umeniuliza, kimaumbile wanasaikolojia wanasema kwamba mwanadamu huwa anaongozwa na kitu kinaitwa emotion, hisia. Na mwanadamu ana hisia za namna mbili, ana hisia ambayo wanasema ni bad emotion and good emotion. Bad emotion inapatikana pale mtu anapopata jambo la kumletea kumhuzunisha, hasira, mfano misiba, huwa hisia zake zinabadilika. Lakini good emotion inapatikana pale mtu anapopata jambo la kumfurahisha, umeletewa zawadi, umefaulu mtihani. Kwa hiyo ni tabia za kimaumbile kwamba litakapotokea jambo ambalo si la kawaida kwako, ni lazima utapatwa na mchanganyiko, mvurugiko, kuchanganyikiwa. Sasa
nini unafanya ikitokea hali hiyo? Ni lazima kwa kitendo na swala la ndoa lilivyokuwa zito, kukuta message ya mapenzi kwenye simu ya mke wako si jambo dogo, ni jambo zito. Na hasa kwa tabia ya mwanamume kimaumbile hapendi kuingiliwa katika wigo wake, huwa ni tatizo kubwa sana, si kwa mzee wala si kijana, ni jambo la kimaumbile. Lakini kwa upande wetu sisi Waislamu tuna mafundisho ambayo tumefundishwa na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kuziendea hizi hisia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno, anasema laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda alghadab. Wanamume au shababi wa mtu hauonekani kwa kuwa na misuli mikubwa sana, unanyanyua vyuma vizito, huwa unaonekana pale unapokuwa na uwezo wa kumiliki hisia zako, hasa ghadhabu. Sasa nini cha kufanya utakapokuta message au simu kapigiwa mke wako, ambapo ukisikiliza unaona ina mashaka kimaumbile? Kama nilivyosema, huwezi kusikia mke wako kapigiwa simu ya ajabu ukavumilia ukasema mimi hili nastahimili tu. Hapana, ni jambo zito. Lakini kwa mafundisho ya Mtume, unatakiwa kwa wakati huo utumie skill ya kumiliki ghadhabu zako kwanza. Ule muda wa kipindi cha ghadhabu upite, ukishapita sasa ni haki yako kama mwanamume, kwa sababu wewe ni masuulu kwa mkeo. Uweze kusema antalikalia kimya tu, hapana. Lazima ukae uulize, kwa sababu mwanzo wa kuachia vitu vidogo vidogo hivi ndio mwanzo wa kuharibika kwa familia yenyewe. Utamuuliza, bana, hii message emnieleze, sijaielewa vizuri. Anayo haki ya kujieleza, atajieleza, bwana, hivi. Utapima maelezo yake, na kama unaona kwamba maelezo hayako vizuri, wewe ni mwanamume, ni mwalimu kwa mkeo, ndio nafasi ile, nafasi yako ya ualimu ifanye kazi, kwamba mke wangu, hii njia unayopita hivi hivi hivi, kakuelewa na haya anaweza, utaangalia jinsi gani ana respond maelezo yako. Ukiona ni tatizo, basi kuna ngazi tumefundishwa katika Uislamu za kufuata. Kuna wazee wake, kuna watu wa karibu ambao unajua kwamba kwa jambo hili wakizungumza naye atawaelewa ni njia. Lakini si kwamba message au simu kama alivyosema wazee wangu iwe ni sababu ya kuvunja ndoa. Basi nashukuru kwa hayo machache. Mpenzi mtazamaji wa Binti vya Afrika popote pale ulipo, hususan kusini mwa jangwa la Sahara, bila shaka utakuwa umepata mawazo mazuri kutoka vile vile kwa vijana ambao wameweza kutoa ushauri kwa vijana wenzao juu ya swala zima ile ambayo tunazungumzia hapa. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba maelezo haya yatakujenga kifahamu na kifikra na kuweza kuimarisha mahusiano ya ndoa baina yako wewe na mke na mwenza wako katika maisha ya ndoa. Na tuweze kumalizia kwa kuweza kutizaa kumsikiliza usia wa jumla kutoka kwa mzee wetu. Mzee, kwa niaba ya wazee wenzako, unatoa usia gani wa jumla kwa vijana juu ya tatizo hilo ambalo tumekuwa tukizungumzia hapa? Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani mawazo yaliyotolewa na wazee wenzangu pamoja na vijana yameakisi lile tatizo la jumla. Kwa hiyo tukae vizuri na vijana wetu, kubwa kuwaelimisha. Swala la ndoa ni swala muhimu sana katika maisha ya wanadamu. Tuwafundishe kuwa na uhusiano mzuri, kuwa na uaminifu baina ya wanandoa, kuchunga simu zao zisiingize magomvi, kupoteza furaha katika ndoa. Vijana na wazee wawe makini sana katika kutumia hii mitandao. Mitandao ni mwalimu mkubwa kabisa katika kuleta maasia katika jamii, na pia ni mwalimu mzuri sana katika kufundisha tabia njema kwa wanandoa na jamii kwa ujumla. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa BNTV Afrika popote pale ulipo kusini mwa jangwa la Sahara, ni kipindi cha hekima na busara za wazee, na tulikuwa hapa Mtoa Chachacha katika kijio cha Jafari. Tulikuwa na wazee, tunazungumzia ukosefu wa furaha, amani na utulivu katika maisha ya ndoa baina ya wanandoa kwa sababu ya simu za mkononi. Nini kifanyike? Wazee wametoa mawazo yao mengi na wameweza kutoa mchango wao na nasaha zao kwa vijana, na bila shaka ukiangalia maneno yao yote yanarudi kwamba lazima kwamba kuwepo na hali ya kuaminiana baada ya wanandoa, lakini vile vile wanandoa lazima waweze kujenga ile kinga ya kiroho katika kuweza kutatua changamoto kama hizo. Lakini vile vile lazima wanandoa waweze kuandaliwa, wajue wanaingia katika ndoa na katika ndoa kuna changamoto zake, na tusiwe ni wepesi wa kuweza kukurupuka na kuingia katika magomvi na kufanya maamuzi wakati tukiwa na hasira. Basi inapotokea matatizo kama hayo, basi tutulie na tuwaache kwanza kipindi cha hasira na ghadhabu kipite, na tuweze kulishughulikia tatizo katika njia za kawaida. Na bila shaka mimi naamini kabisa kwamba mawazo ya wazee yatakuwa yamekufikia hapo ulipo, hususan wewe kijana ambaye uliopo katika ndoa, na uweze kuelewa
yako ya kwamba ndoa ina changamoto nyingi sana na simu za mikononi ziweze kutumika vizuri na tusikurupuke katika kutoa maamuzi wakati ambao tunapoona mambo ambayo hayajakaa vizuri. Hatuna la ziada kutoka hapa mtaa wa Chachacha katika kijiji cha Jafari. Tuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki, hususan wazee wetu ambao wameweza kushiriki na kutoa mawazo yao. Mwenyezi Mungu awape afya njema na umri mrefu na awabariki na awape kila lililokuwa la kheri na awasamehe madhambi yao na makosa yao na awafanye maisha yao yaweze kwenda vizuri kabisa na nasaha zao ziweze kufika kwa vijana na vijana waweze kuzipokea kwa mikono miwili na kuzifanyia kazi. Lakini niweze kuwashukuru wapiga picha wangu hususan bwana Ipiana, lakini vile vile niwashukuru waandaji wa kipindi hiki hususan dada yangu Dr. Sajida Rashidi. Mimi ni Ahmed Lubumba na kusihi wewe mtazamaji kuendelea kutizama Identity Africa na nakushukuru sana kwa kuweza kuendelea kuiamini na kuichagua Identity Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Tukutane muda na siku nyingine kama ya leo, kwa heri.